Naam, na taarifa zingine ambazo tunapokea ni kwamba siku ya leo Uhuru Kenyatta ameweza kumpokea Lieutenant Peter Mbogo kuwa kiongozi wa Kenya Army. Hizi ni taarifa ambazo zimetufikia muda mchache ambao umepita na ni uamuzi ambao ameufanya siku ya leo Rais Uhuru Kenyatta. Na kama kawaida tunaendelea kufuatilia taarifa hizi na utapata ujio wa taarifa nyinginezo nyingi katika channel ya Vic Dimpo. Subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio? Tupatane tena muda si mrefu.